Kenya iko maajabu. Wewe waje kusema maneno maneno. Just wait. What? Nchi imegeuka. Wale tuliamini wamegeuka. Haija kuwako system kama ile iko sasa. Na nilikuambia Kenya imeingia kwa mipango ya devil worshipper. Kenya ni nchi moja katika zile ziko na devil worshipper wakubwa. Guy, anyway. Wewe uwezi kujua. Na hiyo ni sawa. Unafikiri kuumiza roho yangu mtapata kitu. Mnaumiza roho yangu tu. Na bado. Jesus, my God. Nyinyi na wale walevi mko sawa tu. What are you saying, man? Nyinyi na hao na huyo anakunywa pombe kijana mko. The same club. Aina, bari yako. Sio nzuri, mambo imenigeukia sana. Are you married? Look at my face. Back then, saa hii hapana. Muri separate. Ilibidi, cause alikuwa toxic sana. Hey! In fact, hata nilitoroka. Ulienda wapi? Nilienda mbali sana pleza tuwezi kutana tena. Wewe ni wa wapi? Hiyo hata ukijua haiwezi kusaidia. Umerudi. Unataka tena kuniuliza kama nilirudisha huyo mpoa, sindio? Sikuulizi wewe. Wacha kuvuta pressure, sikuulizi. Hata usiniulize cause sielewi ni kwa nini mikosi imeniandama hivi. Kuna kitu shetani alifanya. Aka interfere na maisha yako. Na mbona sijarealize hii maneno? Wewe haukujua. Na kwani alinifanyia saa ngapi hii yenye haikujulikana? Usiku wakati watu wamelala. My God. Maina, mbona unapenda kuniuzia uoga wewe? This is not your life. Wewe unajisikiza kweli? Kuna vitu zimepadwa kwako. How can that happen na vile mimi ni true believer? You are pretender. What? Wewe ni pretender. Naweza kuwaje pretender bila kugundua na hii Kristo yangu yote? Wewe uwezi kujua. Unataka kusema kama ni hivyo hawa watu wengine wote hawana uwezo wa kujua? Nchi imegeuka. Inabadilika aje na vile mapasta wamejaa? Wale tuliamini wamegeuka. Wacha kuharibia wachungaji jina na vile tunawategemea kwa ushauri. Haija kuwako system kama ile iko sasa. Saa hii sasa ndio unajua kusema after kimeumana. Na nilikuambia Kenya imeingia kwa mipango ya devil worshipper. I'm sorry, what? Kenya ni nchi moja katika zile ziko na devil worshipper wakubwa. What are you saying, what? Nilikuambia Kenya imeingia kwa mipango ya devil worshipper. Hakuna ukweli hapo Maina. Just wait. Ningoje nini na unaona vile life inaniharass? Nipate kibali tu kwa Mungu, nitakuonesha ishara. Na utajua kama ni mimi. Then unatarajia nisaidike aje sasa? Nataka tuanze safari na wewe. Hata wewe una behave tu kama mkora. Siwende kwa history yangu. Ningekuwa na time ningekamu unisimulie kiasi, but saa hii naenda bafu. Jo uoge tu ogeage ukiwa umeoga. Huyu Maina mimi sijawahi elewa ni nini humsumbua walai. Ni wanawake wanamsumbua. Come again? Ni wanawake wanamsumbua. Uko sure na hii miaka yake wanawake wanampenda? Mzee akuna pesa kiasi. Imagine mimi humwambia kila siku ni pesa zake wanataka aski. Ebu mshauri before atokwe. Mimi hata nilimwambia hakuna. Pengine ni pesa wanapenda sio wewe. Get no chaga mbu. Hata kama unachomea Maina, pia wewe najua stories zako sio mzuri. Siuombe wanawake wakiniona wafunge macho. Who did this to us? Hiyo itawezekana kweli? Mbona wewe unataka wakue vipofu? Wasiniona tena. Madness na hii disofa from. Kwani wanakusumbua sana? Kuna kingine kilikatalia kwangu jana. Allah! Allah! Uko na uhakika ni wewe wanapenda ama ni hiyo mali yako? Ni mimi. Yeah! Hey! Na mbona wewe mwenyewe usiwaombe wakue vipofu venye unataka? Nimechoka kuongea, uliza jirani. Tunawajua siku hizi nyinyi wazee mnapenda ndogo ndogo. Toka na uongo yako hapa.